Hello, what's up people? Welcome back to our YouTube channel. Nimeleta mtu fulani hapa afanywe. Nimesikia tunaitwa color change kutoka kwake. color change. Tuseme ni color change. Hair color change, ndio. So inakaa mau mau. Si inakaa mau mau watu wangu. Hizo ni demo kujenge kitu. Ndana msema comment section amesema. Majaji change ni wewe. Unasikiza kitu fans wanasema? Si ndio umesema. Wewe ziniambia. Ile ni sekatiyo kuingia. Mimi sijai kuambia. Busikieni huyu. Anakaa mauma, unakaa, alikuwa anaitangwa nani huyu mtu fulani? Alafu pia staki hiyo brown iko huko chini. Kila mtu alipaka rangi zake brown. Kila mtu ame tuseme walikopi. Tuseme 80% ama 90% wote wako hivi niko saa hizi. So nataka black. Nataka ikae black yote. So ana change nywele to black. Ni to black. Sitaka aje by the way. Unajua siko ni minute kitu unafanya. Kasi utazoea. Lakini ini bambi. Nini iku bambi? Black. Lakini iku sawa. So, nataka nipake color. Yellow. Aje unakuwa mkamba. Mkamba, wakamba ni unakuwa na yellow by the way. Unapenda yellow. Kwa nimeshangaa ni nini umekaa aje. So tutaonyesha ikimaliziwa. Sijui kama mnaona vizuri. Kwa nishaanza kutan. So it's time to wash. Si ufungue macho. Nasikia poa. Nasikia poa koshwa. Nasikia vizuri. Nasikia vizuri koshwa. Isha turn black, sindao? Sasa wete kiwana kutoka koshwa. Naka mdemu. Naka mdemu. Nasikati. Kuna lianga ukioshwa, unajua watu wanalianga wakioshwa. Ukisikia uchungu. Kifanyo hivyo. Nasikia kuingia kwa dryer. Mbona? Joto. Sasa hizi siko na kuingia na pasi pia. Siko na kuingia na pasi pia. Watu wadi waoni nywele yako, wana kiusoki yako. Na venye inatoka uchafu, kuni my last kuosha lini? Na usikati. Tuko kwa nyumba za meni. Tabia unafanya. Yes, is that here? Here comes the rasta, Akiwa leo nakaa mdemu. Tukae mdemu lakini na kuchocha. Na kudanga nyingi pia. Kwani unashtuka? Kuna kama mtu ameshtuka. Kuoshwa. Now, here comes the final results. Unapakwa nini? Wanaitanga nini? Adujui kitu unapakwa? Ni bora nitae poa. Inaitangwa nini? Line up. Inaweza pakwa mdemu. Michael.
Peke yake? Aa, kwa nywele. Si mtu anaweza pakwa. Mr. Cute Boy, swangalie huko. Taribu. Wende sawa kunywe times 2. Wana mabibi zao. Ni sawa. Wewe sai kwa ni kamera. Ni kamera. Hebu pinduka hivi watu wakuone. Eish. Eish. Ni kwa kunywa sasa. Kijana wetu apendi retouch. Ngotafuta solution. Mbona upendi retouch? Hivi vingine hawajaona the other side. Kimso salimu hapo. Jipata pale YouTube kwa saa yako. YouTube. Tajipata hapa kwa saa yako. Huyu ndo anaitwa nani? Amekutengeneza? Kim Kardashian. Kim K. Ndoja Kaudeshi. Sawa. Jina yake ni Nguo. Mkuja hapa hivi. Mkuja wapi? Kuna wapi? Lima janilipa. Sasa tusiwaambie. Lakini ni Kenya hata wewe. Ni Kirodi. Mwana ikaitwa Kirodi by the way. Ndio Kenyatta. Kwa bila wewe inaishi nayo. Oh. UK, rookie. Ni Menget. Eish. Nakaa fresh barida. Kukula guda. Though your phone is kind of dark. Venye mi namuona it's better than venye camera iko. Nadhande kwa nini huku? Aya. I'm a ton, dude. So now I don't need to go fit. Now I don't need to go fit. I'm going to be able to suck you too. So I'm going to find no results. Subscribe, like, share, and comment. Long visit place. Very affordable. Okay. Mumem skia. Kijana wetu. Watu wangu ebu mtuambia hapo kwa comment section venye anakaa. Create your look. Hey. Create the new look. Yup, yup.